ladies and gentlemen, boys and girls. Kuna mgeni jamani kwa tunamtarajia sana. Tushaim discuss hapa hewani. Yes. Tukasema jamani mwenye huyu hii biashara yako wapi? Nataka kuongea na yeye. Aje hapa. Na mengi umefurahi kimo. Yeah. Muintroduce basi, muintroduce. Ah, Frey shame mwenye. Muintroduce jamani. Sema aitwa Mwende Frey. Muintroduce jamani. Karibu sana Mwende. Santi. Looking good. Thank you. Pendeza sana. Lazima useme hivyo kwa makamuzi yameendelea hapa. Mdoso. Makamuzi. Mwende we. Hey. Vipi? Niko fiti. Habari utokako. Kukopoa, wababa wakopoa, wasichana wakopoa. Wasema wababa wakopoa. Wababa wakofiti. Mbona wababa? Juana kando wa kila mahali. Au ndo watu wako unadili, ani au ndo clients wako? Au ndo clients wangu, wanaume wazee. Oh. Ah. Yes. Wasema maboy boy, sijui kina tontuni nini ya wana nafasi huko? Haya wana pesa lakini ni sawa. Kwa tutu nawapenda bado. Mwende kuja pole. Mwende mwende na kutu. Tupeleke na rieng. Tupeleke na rieng. Mwende. Anamiliki. Biashara ambayo imekuwa kwenye vyombo vya habari ama mitandaoni. Ambapo. Imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Wakionekana wasichana wana dansa. Hasa kwa mwenendo wa twerking. Yes. Kujitingisha mauno. Wewe ndio unaimiliki ile biashara. Hiyo ni biashara yangu lakini pia mdosi ana twerk. Wasema pia mwenyewe. Oh. Yeah. Sieti ni wafanyi kazi peki yake. Si wafanyi kazi peki yake. Though tukona professional talker. Mwenye ana talk vizuri sana. Sana. Lakini mdosi ana talk pia. Mwende tupeleke polipoli. Wewe ni nani umetokea wapi kwanza? Mimi naitwa Mwende Frey. Nimetoka upper eastern bypass, Kamakis. Na ni Kamakis, niko wa babas lemo. Uko niko wa babas. Niko wa babas. Oh. Uwe niko wa babas. Ya fika uko. Niko wa babas. Wa babas wanapeleka watu. Sorry, pole. Na mimi niko focused on delivery ya kupatia wanaume good service. Yani hapo panaitwa a grooming den for kings. So wanawake wasikuje hapo, by the way, siko ubaya. Nasema pale sheria na masharti ya pale ni kuwa hata pia usije na mke wako. Usije na mke wako, usije na sister yako, usije na side chick wako, mwache wanaume peke yake. Wanaume peke yake. Hii ni sehemu ya kunyoa. Tunaongelea sehemu ya kunyoa. Wanaume. Yes, na tunanyoa kila kitu. Oh. Juu mpaka chini. Juu hadi chini. So, biashara yenyewe umeanza lini? March 18th. 2022. Hapo awali ulikuwa unafanya biashara ina gani? Mimi ni a marketer like professionally. Oh, you are a marketer. Yes. Oh. Yes. I'm a professional marketer. Yes. Nini ilikuvutia katika kuanzisha Kinyozi? Niliona wanaume hawatengenezi vizuri, wanaenda wanaongea tu mambo ya football. Ulionea wapi? Nilipeleka mzee wangu kwa Kinyozi siku moja, alafu nikaangalia nikaona hiyo service anaosho hapo hivi hivi tu. Hapana, nikakaa hivi nikafikiria ningekuwa najua kumnyoa angekuwa na enjoy the service more. So nikaamua nilete an all female team, nifungue biashara ya wanawake peke yake, wenye wanatengeneza wanaume peke yake. Sasa mbona talking? Wanaume mnapenda talking. Mbona majifanya? I too. Mnapenda talking. Kwa hivyo unanyolewa, wakati unanyolewa na female baba, mwingine anakumasaji hapo mikono, ndio relax, alafu hapa kando kuna twaka anarusha kweli kweli. Unaenjoy? Unaenjoy, ukitoka hapo unatoka umesmile, unaenda hapo unakula tu nyama. Asante sana mtumbuizaji. Basi kwenye Kinyozi ni mambo kama hayo. Mambo kama hayo. Kwenye Kinyozi. Mimi pia namwalika pia. Tutakuwa tuko na bash tarehe 11. Yeah. Party. Ungependa burudani kama hii nikosekane. Jamani, kazi leo inakuwa nzuri. Yes. Na enjoy kufanya kazi siku ya leo. Walio live ndio wanaenjoy. Wale walio live kwenye FB yangu wanaenjoy. Tuko naye Mwende. Anakwambia mwenye akisikia muziki, aweze ka. Kwani umekuwa ukidance kwa muda gani katika maisha yako? I think kutoka tu nikiwa mdogo. Lakini mbona una dance style moja ya kutoka? Sasa hii ndio Mungu amenipatia inasonga. Mungu atataja. Hey, dunia amenipea. Mungu atataja Mungu kwa hiyo kitu. Sema talk na Mungu sentence moja. Haiwezi. Ni yake. Nauliza. We? So biashara yako imegonga vichwa vya habari. Actually what you did, you inboxed me ukaniambia kwamba Mwende, I'd like to make it very to tell people kwamba biashara yangu sio biashara haramu. Watu walikuwa wanasema kwamba uko na brothel. Yes. Tell us about that.
Ilianza tu Twitter, juu nileka picha ya matako karibu na... tuko live. Juu nileka picha iyo. Iyo, namna iyo. Kwa Twitter, nikianza Kinyozi. Alafu, watu wakakuja kwanza kusema mbunu uneka picha ya nyuma kwa Kinyozi na advertise nini. Nikajua like, watu tu wana, unajua Kenya, nisawapendi kwa na mtu wakisonga mbele. Hey. So likuwa nasema ni brother, lakini wenye unasema hivyo online, unawaona ndio hawa wanakuja hapo. So it's not a brothel, it's just a grooming den for kings. Yani ni venye tu ni wanawake wanatengenezwa na wanaume, venye wanawake wanaenda wanatengenezwa kucha na wanaume pekee. Na mazee wateti, hata nyinyi mabibi msitete, wazee wakikuja kutengenezwa na wanawake pekee yao. Yes. Kwa nini wanawake hawaruhusiwi kuja pale? Kwa mfano mimi siwezi nikamleta mzee wangu hapo, kwa nini? Kwa sababu mzee amekuja kupumzika, hajakuja hapo kukuwa na pressure za bibi. Umekaa hapo unakandwa, alafu bibi yako hapo anaangalia tu venye unashikwa kifua, na ni body massage hapana. Alafu pia kuna drama. Unajua mwanamke akikuja anaona mwanamke wake anaguzaguzwa hapo, anatoakiwa, si ataleta shida. Ishatokea? Kuna mwanamke ashai kuja hapo akituuliza, bwanangu ako huko, bwanangu ako huko, na bwanake alikuwa huko. Kitu kamaambia tujamuona, tujaiona na huyu mtu maisha yake. Kwani akija sasa na kana mali open, kuna kufungiwa na fungiwa sehemu ndani. It's a very private and executive place. So tulimwambia tujai muona maisha yetu yote. Kasema anajua kwa hapo. Mbona mlikuwa mnamficha? Kama amuendeleze kitu ambacho ni kibaya. Sababu huyu mzee amelipia service. Anataka ku relax. Sasa unakuja kuleta makelele zako kwa hivyo aninio huduma yenu ama service yenu nyinyi mnatoa, si kama hivi nyozo kaja sijui naenda nakalia kwa kiti niolewe nitoke niende, kuna kuingizwa sehemu nini? Unaingia na nyolewa peke yangu. Kemo sasa unaendelea kusema unaenda 3 hours. Hiyo gero unaenda 5. Inashinda huko. Inashinda huko. Unasema hii unakuja unaingia mahali private, unakuja unanyolewa vizuri, ukinyolewa unamasajiwa, huyu anatoa kapo. Ndio sababu hatuwezi kubali bibi na side chicks wakuje. Afu naje bibi ya huyu akiona ume kuja na side chick, apige rafiki yake amwambie, na nimeona mzee wako hapa na kona mtu mwingine. Ndio kuna kesi. Hizo ni makesi. Hatutaki kesi hapo. Wanaume wa relax. Wanalipia. Kwani ni pesa ngapi? Actually ni just standard prices. Kama masaji hawana hawa ni 3,000. Unaona ni just standard prices, but mwanaume amekuja ku relax jamii. Ni vile wanawake wanaenda salon na hutaki kusema. Lakini mimi nikienda salon mimi wasi simkatazi mzee kunipigia ati kuja kuniangalia. Mimi simkatazagi. Mbona yenyu iko? Kupiga unaweza piga simu lakini usikuje hapo, hatutaki. Kama wewe si staff uko allowed kukuja hapo. Ndio jamani. Na pia Na wewe umeweka hizo sheria wewe kama mwenye hiyo sehemu? Mimi ndio nimeweka hizo sheria hapo. Wewe umeolewa? Tutarudi na hiyo maneno. Yaani studio leo kuna kosa concentration. Mbona? Watu sio concentrate na twaka. Kila concentrate kila ambacho kinaburudisha. Mimi kama ndo nakana nina concentration kwa studio. 17 minutes baada ya saa 8. Mimi naitwa Mwende Masharia. Eba ni te Claymore 24 on the ones and twos tuko naye DJ 212, Rais Mzuka. Ndio wewe ndio huko. Mimi ndio niko. Wewe ndio huko kwa studio. Yeah. Asante sana. Fanya hivi. Tuko hapa leo na mgeni wetu Mwende Frey, ni mmiliki wa moja wapo ya baba shop ambazo zimekuwa gumzo mtandaoni, kwa sababu mle ndani mnakuanga na dancers. Mnakuaga na dance, anawaburudisha wale ambao wamekuja kunyolewa. Na cha muhimu ni kwamba kinyozi chenyewe wakina dada ndo wananyoa. Yeah. Mimi bado sijaenda mahali wanadada wananyoa. Kwamba kina dada na kina dada, na pia sheria moja, ukienda hapo usende na mke wako, girlfriend ama nani. Watoto hawanyolewi pale pia, staraji. Hapana, tunyoa watoto, adults only. Wasijaribu. Kwa hivyo ni kuanzia miaka 18 kwenda juu. Lakini sasa mna concert pia na baba sana. Yes, sasa ukiwa campus so is afford these prices. Watu wa kampa mwezani. We, leo Emily, Melissa ananiambia hiyo kinyozi iko wapi? My boyfriend asifike huko. Kuna ulikuwa unatuambia kwamba baadhi ya vitu ambavyo umekumbana navyo tangu uanzishe hiki kinyozi, especially kutoka kwa raia and the community at large. Ni vitu kama gani?
kama bibi ya mtu amekuja hapo another day anakuja anauliza bwanangu akoku ndani. Of course tutakwambia hapana. Mm. Hey. Kuna wale wameripoti labda kwenye kituo cha polisi wanasema ah hii si biashara. Kwa sababu nimeona mwingine ananiambia mwende hii biashara kweli ni halali. Hii biashara ni halali. Hata tuna serve pia watu wenye ni police officers. Yazini wameingia huko wameona huku si brothel. Mm. Ni venye tu ni wasichana wana serve, ni venye tu ni an all female team na kuna twaka but si brothel. Mm. Hey. Omo unasema una mume. Eh mimi niko na mume. Anaichukulia jeshu nzima yeye. Ah yeye ako sawa. Shout out daddy. Ako sawa. Oh. Daddy. Ako sawa kabisa. Eh. Sababu au watu si ati wananishika. Kuna mtu ananishika hapo. Alikupata ukiwa unafanya kazi ama hakunipata nikifanya hii kazi, alinipata tu napenda kutalk. Oh. Na hata yeye ananipenda juu napenda kutalk. Juu na mtu akianga. So, lakini difference yake na customers ni ati yeye anashika customers ashiki, mnaona? Oh. By the way, baadhi ya sheria ambazo mmeziweka pale kwa sababu at the end of the day you must protect these women. Yes. What are some of the sheria ambazo mmeweka? Ndio watu waelewe kweli ni biashara hii. Yes, yes. Kwanza kuna kushika twaka. Si ati the twaka anashikangwa. Wewe tu kuna kumasho. Yes, it's just ako tu hapo ana dance around the premises. Mm-hmm. Au mshiki alafu tu hakuna kuchukua picha za kurekodi waka kurekodi nini nini alafu 3 hakuna happy ending. Najua mmevunjika moyo but hakuna happy ending. Unatoka hapo unapanda gari mbio venye mwende mashari alisema hadi una nyumbani kwako. Yes, so happy ending kwa watu hawaelewi, yani hakuruhusiwi kwa extra extra. Hakuna extras, hakuna extras, hapana. No. Sasa. Unakuja tu natoka hapo ukismile. Ukifeel fit. Si mnaenda kama na DJ mnaenda lini? Mmepewa hapa offer. Yes. Yeah. Wakija sasa wakija watapata sababu mmeniambia umewapatia complimentary. Mm-hmm. Wata enjoy nini? Mkikuja mta enjoy. Kwanza mnataka kunyolewa? Yes. Kwanza mtakuja mnyolewe, mkinyolewa mnafanywa hapo massage. Nasema atanyolewa kote. Mwili mzima. Ukitaka mwili mzima utanyolewa kote. Si ndio huduma ziko hapo mwende yama. Hey. Waxing ni 2,000 shillings peke yake. Uh-huh. Eh. Mm. So utanyolewa kichwa, kitaka utanyolewa kifua, makwapa. At mbasi, ehe. Alafu, mwendoja na mwogoro. Alafu, urudi uingie massage room sasa. Mm. Uende ufanye full body massage ya wanawa. Mm. Alafu, ukitaka pia ufanye full body scrub. So kama utafanya full body scrub, kwa mwendoja ufanye full body scrub siya? Mwanaume analala kwa kitanda, anamwagikiwa na majimoto, akiscrub. Head to toe. Alafu anatoka hapo anaenda kwa kitanda cha massage anafanya massage. Bado toka anafuata tu hapo. Hawezi fanywa talking ukifanya massage. Oh. Uta relax. Ana anasema anataka kuleta bwanake huko. Niamlete. So ndio nilikuwa nakuuliza because mimi niliona kwa mara ya kwanza kabisa niliona majuu ikifanyika. Yes. Was this an idea you borrowed from there or you had it all along? I think I just had it all along. And sasa venye tulianza kutalk, ndio nikaona kuna hiyo baba shop, majuu inafanya hivyo. Ah, nikaona kumbe hata ni kitu tu normal. No. Tukaendelea. Tukasonga. Kwa hivyo, haya basi, Kinyozi iko? Kinyozi iko Eastern Bypass, iko tu karibu na hiyo roundabout ya Thika Road. Mm. So, but tuko on Google Maps. Kendo utafuta Man's Chamber baba shop, utatuona tuko hapo, itakuleta hadi kwa mlango. Mm. Na tutakukujia hapo chini kwa stairs. Una watoto? Niko na mtoto mmoja kijana. Ana umri gani? Ako na miaka 2 miezi 9. No. Yes, yes. Na ni kijana. Wazazi wako wanasemaje kuhusu biashara hii? Wako tu sawa. Wako tu sawa. Wanajua lakini biashara nyumbani unaifanya? Wanajua, kwanza anafurahia sana juu imekuwa successful. Yes, wako very okay. They are old, but si very old, like 60s. Okay. But wanajua mambo za social media, wako sawa. Hawana neno. Hakuna shida. Mm-hmm. 0717 102 102 0731 102 102 Ungana mwana biashara tumwache ende zake basi. Kafanya biashara. Unasema unafungua tao? Tutafungua tao very soon. Tunaletea hapa wasichana all female team wa watengeneze. Una watu wapi by the way? Hivi kama wasichana unajua kunyoa? Nina wa train. Aha. Oh, how did you know how kunyoa wewe? Mimi najua kunyoa. Nilitafuta mtu akuje wa train. Mm. Ne, nilitafuta a professional. Mimi najua kunyoa tu kidogo, si ile professionally. Okay, okay. So nilitafuta a professional baba akuje wa train, wakajua kunyoa kabisa na wanajua kunyoa kabisa. Okay. Mhm.
we. Haya basi, watu wakufollow wapi ndio wajue kabisa? Oh, on Instagram ni Mwende Frey, Twitter pia ni Mwende Frey. Pia niko na website mwendefrey.com. Hapo ndio utapata vitu zote zinaendelea kwa Kinyozi. Eh, natalk videos za wasichana wangu naikanga hapo, lakini atweki clients. No. Namkuje massage, mtafurahia. Mbona unasema hivyo? Sauti ya kazi. Mwende asante. Kuzi ambia wanaume kuja mbisa. Oh. Ori luga clans. Oh. Sipu ya lewa. Kwali misi target audience. Hey.